seka na kutumbukia ndani ya maji katika ziwa Victoria, kwa sababu uwanja huu uko karibu sana na ziwa Victoria. Na kinachoendelea hivi sasa, kama unasikia kelele hizo, ni kwamba ni zoezi la uokoaji ndicho ambacho kinaendelea katika ziwa hili ama kando na uwanja huu wa ndege wa hapa Bukoba. Vipi sasa, abiria takriban 15 wamekwisha opolewa kutoka katika maji na moja kwa moja wamepelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera, na wengine ambao wametoka salama basi hapa ni kwamba baadhi ya meli ama boti ndogo ndogo za wavuvi zinaendelea kuopoa baadhi ya abiria waliosalia.